Ni wewe uko mengoja. Okay. So unashika vibaya kwanza. So when yes, when you're in classy, sawa siwezi kata. When you're msupu and all that, lakini vitu ndogo ndogo zinaweza kuangusha, okay? Mm. Yeah. Staki. I don't choose the knife. Iko poa na fork. Iko poa. Yeah. Mm-hmm. So, where are you from? Nairobi. Nairobi ni kubwa bwana. Eh, najua ni kubwa. Mm-hmm. Wewe wewe yako iko wapi? Unaishi wapi? Mimi naishi Isli. Isli. Mm. Oh, so tunaweza kwa Liba. Tunaweza karibiana. Mimi naishi Uhuru Kasoko. Mbali. Yeah. So, niambie kuhusu. Hmm? What do you do? Mimi ni makeup artist. So, na hairdresser as well. Okay, so unapenda boy light skin ama tall, dark and handsome? Eh, umeenda sana. Lazima tujue kwanza. Tujue hata ndevu huna. Hey. Kaka toto. Eh. Hey. Okay, sawa, niko na baby face. Lakini sasa ukianza sijitetea ni sawa but still. Hapa hakuna. So kama umeanza na story ya nywele yako ni natural. Nywele ni ndevu. Yako ni natural. Nimesema ndevu. Okay. Yeah. So unamaanisha tukiwa kwa bed huwezi jua tofauti yangu na yako? Eh. Wow. Hata sijui nikwambie nini. But wewe ni msupu. Huwezi kata, wewe ni mrembo. Humble. Yeah. So mhm. Umesema wewe ni makeup artist, no? Yeah. So ukinyesha naweza unusi yako ukweli? Ndio. So uliamka hivyo ama actually nilipanda job. Yeah. Uko na unaweza pitia in fact kuna event, kuna place naenda kufanya job saa hizi after hapa. Ni wewe tu umeniweka. Okay, so yeah. So lazima nikuwe na good appealing kwa watu. Eh. Yeah. That's nice. Yeah. And mi nilikuwa natafuta DM. Mhm. Di mwenye. Do you watch soaps? I miss new time. Kwa hivyo wadi ukiwa bafu, soap opera hizi tuwa form, sinda? Ayezi. Napenda. Na maswali ndugu, eh? Na nataka kujua so that if mm-hmm. you are the perfect match kwangu, naonakane za pita na wewe. Upite na mimi? That is. Upite na mimi? Hey, umetumia, hey, tamingini na ka. Okay. Ni sawa. Hmm. But si sawa ujue. Mm. Sana. Na understand my DM. You suckers. Hmm? So you know. I know. Oh, okay. So but unakaa playboy. By the way, uko na mtu hii? Mimi. Yeah. Labda uko my baby. Hmm. Hey. Ha. Uko na mtu hii? Najua inaweza kuwa naongea na eh mimi niko na mtoi. Yeah. Oh. Yeah. So kuna mtoi na bado wewe ni lioness. Mm. So bado simba hata atakaa ni mkali bado upewa mimba. Eh unaweza kuwa na point. Yeah. Chakula ni tamu kula. Yeah, wewe ndo unajua ndo unaanza mimi kwa nikula. Mhm. Eh yeah, sasa niendelea. Mm, kula ongeza mwili unajua. Mm-hmm. So ulikuwa unataka dema na kaje? Kukaa umekaa poa. Mm-hmm. But kuna some assets. Unajua obvious wanaume lazima waangalie. Mm-hmm. Ataka uko na degree lazima tuangalie. Kenye mamako alikupea. Mm. Ama mali chipo imekufikisha. Chipo. Mm. Oh. Ni body yangu I can say. Mm. It's aiko kwa diet ya chipo. Yeah, sikulangi chipo, like I don't like fries. Nulipataje mtoi? Kwa nini? Kama upendi chipo. You don't believe like I have a kid? Unless uniambia una flat tummy. Hmm. Hmm. Ni, nakaa nikonea ama? Mm, unaweza simama nikuangalie. For what? Nimevaa heels.
hills ni za Uber, like say tu me drop you to size. Now kiniambia ni simame. Tunaenda. Uber kuna mbili, kuna Nduthi gang na ile nyingine. Si Nduthi. Oh. Yeah. Oh, you can't do this. He dress code si Nduthi pia na wewe. Makeup artist. Mm. So. Yeah.